Wanataka kuchiita ati wao ndio viongozi wa hapa Kisii. Tunawaombe waende waongoze mahali walichaguliwa ama wafanye kazi ambao wamepewa. Lakini ya hapa Kisii mtu alipewa ni Gavana Ongwae na mimi kama makamu wake. Na Professor Ongeri kama senator na Mama Janet Ongera kama county MP. The four of us are the ones who are elected as county leaders. Our wengine na waande mbakale nywe